Hawezi piga yote juu bado hujaomoka, hakuna legend hapa. EricOmondi ni joka. Ndio utazima ni aje. Umedunga ni nini bangili bado ni mbili kwa giza bado ni mimi ni sake kama shilingi na range dollar na on ka uzi daga kwako. Inaja utongo power. It's a boss SeddyWhine ndani ya Turkana Finest YouTube channel of course from Turkana with the top number 1 online TV. Siku leo niko na mbogi hapa hivi. Jeshi mwanzeni niko na jeshi kubwa hapa hivi ambao ni wasanii ambao tumekutana siku ya leo maeneo ya Kitale, maeneo ya KMTC. College so utakuwa unatuambia jani yao muziki na pia ni nini weza pale kuwafikisha ile level amefika sasa ama ni nini weza kwa inspire ndio maana bado anafanya ile muziki right so stay tuned mpegete mati. Karibuni sana na Turkana Finest YouTube channel. Unakuita nani? Mimi ni TANBANS Mr. 936. Unakuita nani? Naitwa Babsila kutoka TANBANS GANG. Naitwa Kolobi kutoka TANBANS GANG. Naitwa Ken, MC, producer. MC and a producer. Yeah. Amazing. I'm the producer of these guys. Yeah. So tuko maeneo ya KMTC Kitale. Aso nini mewaleta hapa hivi? Tumetuleta hapa hivi tulikuwa tumekuwa kama the guest artist. Tulikuwa tumekuja ku entertain kidogo tu sasa tumekuja kama main artist guest. Yeah. Na uliweza kuperform? Yeah. Producer unasemaje? Ah kuna mambo vijana wangu wameperform nimefurahia. Kazi iko poa. Kazi iko fiti sana. Yeah. All right. Mbona ukafanya muziki? Muziki mimi naifanya kama kazi na bado pia ni passion yangu ya kufanya muziki pia. Yeah. Right. Muziki ambao mnafanya ni gani? Gengeton. Gengeton. Lakini isimekana kwamba tangu Gengeton iletoletwa juzi juzi hivi watu wengi sana wamesafiria nyota ya Gengeton. Yeye unajua ni kibao amesafiria huko lakini kaa talent uko na yes, unaelewa. So talent yenyewe ilianza juzi. Ah, kwa sababu ni Gengeton. So je, Gengeton ilikuja juzi? Ilikuja juzi basi tulianza kitambo sana. Kitambo sana. Imekuwa ni miaka ngapi hivi? Kitu kama miaka 6 imepita hivi. Producer, hawa vijana wako na wale wa ma artist wengine ambao wanafanya na lebo yako unaweza tofautisha kivipi kwa sasa? Baada wajaendelea sana but ndio wanaingia kwa industry. How has been the journey with these boys? The journey is very fine. I appreciate them the good work they are doing. At least when they are free they sing and make their daily bread. Yeah. Raisa alifungulia nchi akafungulia zile mabazi pia zifanywe kama msanii unajihisi aje? Saizi tunajihisi fiti. Juu saizi unaona kama tumetoka all the way from Kiminini tukuje mbako huko hivi Kitale KMTC kupiga sherehe. Unachekia hata hiyo time hatungekuwa tuko nayo saizi jinge kwa saizi tuko indoors lakini saizi at least kuna shughuli inaweza pigwa pia. Yeah. Butupatie ka test kidogo ambia wa jamaa wako wao si msanii wa kubahatisha kionjo tu. Bolo Jack na spin aliniwahi kudai zile ganji za skin punyeta kunyeta surgery kong mini rapa nilianza kiwa na sare kibao punchline kwa brain bila dosari. I say producer. Yes, watu wakitaka kukufuatilia na kukutafuta aje bwana? Yeah, watu wakitaka kunipata wanipata YouTube TANBANS GANG. TANBANS GANG. Yeah. Hivyo tu. On Facebook page, Instagram. TANBANS GANG. TANBANS GANG. Na mtu wakitaka kufanya na production yako anafanya aje? Anifollow. Alafu pia ndam follow alafu tulinka pamoja. Yeah. But tunasemekana kuna zile accounts ambazo si zile account ambazo ni ya watapeli. Yeah. Account yako na wale watapeli unatofautisha aje? Ule mtu wake ku search pale isiwe ni isiwe anafuatilia account za matapeli. Anafanya aje? Yeah, akifika pale YouTube TANBANS GANG atapata kuna label alafu ata subscribe. Hivyo sasa ndio? Yeah. Katesti kidogo msanii tukimalizia. Umedunga ni nini bangili bado ni mbili kwa giza bado ni mimi ni sake kama shilingi na range dollar na on ka uzi daga kwako utaniweza kwa risasi maybe kuje na Jack ama Bazenga the Hulk. Tavi kabisa mtoko wangu anaitwa nani huyu? Sema anaitwa nani? Meto na TB Mr. 936. Yeah. Tuko maeneo ya Etale KMTC. Yeah, tumeweza kuperform kweli? Yeah, tumeperform full song ama nusu nusu? Unajua bana vitu haijai kuwa perfect na vitu zisikuwa perfect. Tunapambana vitu vyenye zinakuja. So time tumepatiwa ndio time tumejibamba na. Una feel aje kama msanii? Unaiko kama katendrezo umefanya nusu ngoma? Okay, saizi azin tunaelewa. Jupia unapata wasanii wanakuwa wengi sana. So inabidi tunashare hizo manini kila msanii anapiga kiasi. Hawezi piga yote juu bado hujaomoka. Hakuna legend hapa nyati.
ukijifanya legend macrom zimesha take over. Ndio utazima ni aje. EricOmondi juzi alizungumza akasema kwamba hakuna msanii Kenya. Wale wako ni washarati na watapeli na maninja. Wewe kama msanii una feel aje? Unajua kuna tofauti ya muziki, muziki talent na kuwa comedian. Sisi tunapiga muziki, acha comedy inafanya kazi yake. Ya. Mhm. Yeah, so unaambia aje EricOmondi? Na alisema kwamba ati hakuna msanii wa Kenya. Labda alikuwa ana act. Unajua labda alikuwa ana act ni comedy pia alikuwa anapiga saa tuwezi jua kama alikuwa serious ama bado ni part of comedy alikuwa anafanya. Lakini alikuwa anamaanisha paka alipatana na OG. Unajua sasa EricOmondi. EricOmondi mimi nimemzoea kutoka nikuwe mtoto akipiga comedy sasa sijai jua kama ako serious. So EricOmondi yuko serious. EricOmondi ni joker. Sasa hiyo ilikuwa tu part of comedy alikuwa ana act na by the way comedy yake iko fit niliipenda. Msani, nipatie ka test kidogo. Okay, tunapiga hivi. Ati najificha hadi kwa luju rada ni kuskanki, si upiga puff kikipas kwa warazi. Chapia unyajenge lojo mpaka kwa street, chorea hater TANBANS ndio utesa, msupa litembea mimi namwekea nyege na roi kitulia mimi ndamvaisha pete. Kimomba ka don mimi ndo rapa ni wabebe ati queen apige puff ona anapandisha nyege. I say so mtoka wangu manze wafuatilia wa jamaa kwenye mitandao za kijamii unapatikana kwa vipi kwenye mitandao za kijamii? Okay, sit na kama mbogi TANBANS gang ukifika hapo una logo na subscribe hivyo dogo dogo tunasonga lazima tuomoka ni aje si ndio? Yeah. Safi kabisa so mtoka wangu make sure let's meet on the next video each and every time from Turkana the world they call me SeddyWhine keep subscribing like and share.